washabiki wetu wa Yanga wana furaha kuliko washabiki wa club nyingine. Wako katika mood nzuri. Wananinipeana nipeana tu huko. Ningewaomba hakikisheni mnashinda kama mnavyokwenda kushinda ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa Azam Federation. Kila siku mshinde. Hamna hata sababu moja ya kushindwa. Mko wengi katika kila mahali. Mmeprove hivyo katika mechi yetu sisi na watani zetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Mechi yetu sisi ilijaza zaidi kuliko mechi ambayo wao walikuwa wenyeji. Kwa hiyo mnatakiwa mprove tena. Nyie ndio mmeshinda ubingwa mara nyingi zaidi. Nyie mmeongoza kwa mapato ya milangoni viwanja vyote nchi nzima. Vipi mje kushindwa kwenye inani zaidi? Itakuwa ajabu sana. Tofauti yetu sisi na wenzetu, wenzetu mwasikia hapa wasema priority utapeleka kwenye uwanja. Sisi tupeleka kwenye uwanja. Ni very clear. Miradi ya uwanja ni mradi mwingine ambao tutakaa, tutawaambia washabiki wetu tunao mradi wa uwanja, mtachangia hiki na hapa ya club, tutaamua mapato hayo yaende katika mradi gani. Lakini tuwe very clear, hatupeleki kwenye uwanja hata thumni. Mradi wa uwanja tutatengeneza mradi mwingine. Yanga inakwenda kumkamilisha na imekamilisha transformation. Wiki ijayo tutatangaza mradi wetu wa washabiki kama ambao tunao mradi wa wanachama.